mifugo uachiliwa kama mbuzi hivi ng'ombe. Sasa unakuta kama hapa venye watu wanalima, yani mtu ana kilimo chake, kilimo biashara, umepanda tomato, umepanda sukuma, kwa sababu ya mifugo kuachiliwa kila mahali na uwezo kazuia mtu jua kuna nyasi. Sasa unakuta ikiingia kwa shamba inaharibu kila kitu. Nakula zile sukuma, nakula tomato, vitu kama hivyo kwa sababu ya njaa. So hiyo pia inachangia sana kuleta kiangazi, maana ile sukuma ndizo mtu anauza, at least anapata kipato chake cha siku. Na wale mbuzi wenye wanaachiliwa pia wenyewe wako na haja ya mbuzi wao washibe, na hawezi wakawafunga kwa sababu ya kiangazi. Huwa inanifanya sana sana nikae tu mahali penye nimepanda sukuma, nakaa hapo nilinde sukuma, maana mbuzi wakija niwafukuze waende. So pia inaniharibia muda wangu, maana nitakuwa sitoki pale, nitakuwa tu nakaa hapo nikichunga wale mbuzi wasiingie. So hiyo pia imekuwa ni challenge kwa mkulima. Na viona kiangazi venye kiko ni kwa sababu ya venye watu wanafanya dhambi. Sasa Mungu anakasirika, anaona, anaachilia ile ghadhabu yake inakuwa ni nyingi kwa wanadamu. Na ndio maana unaona mvua inyeshi kwa majira yake. Ndio maana pia change of weather iko hivyo kwa sababu watu wamefanya dhambi. Mostly ni Kenya. Ndio maana unaona Kenya, karibu Kenya yote kuna njaa. Kwa sababu watu wamefanya dhambi, umwagikaji wa damu ni mwingi. So at least kama tunaweza badilisha hiyo, na watu ambao wameokoka wakutane waombe Mungu kwa ajili ya mvua. Mvua inaweza ikanyesha tena kwa majira yake. Kisayansi, mambo ya wanasayansi utabiri ni kweli kuhusu mvua. Wanaweza wakatabiri, kama sasa wametabiri mwezi wa 4 kutakuwa na mvua kubwa, mwezi wa 3 mwishoni kutakuwa na mvua ya masika. Lakini hao wakarudi tena wakasema mvua itanyesha kubwa, lakini haina msaada sana, haitakuwa msaada, maana haitaenda kwa kipindi kirefu. So unakuta pia hata kama tutapanda bado hatutarajii kuvuna sana hivyo. So bado ukiangalia sana utakuta kuna vitu ambavyo wanadamu wamefanya, Kenya, wananchi, ambayo inastahili watu waombe Mungu sana. Kulingana na mimi na kulingana na venye naonelea, ni watu warudi waombe Mungu, Mungu aache hizo hasira, maana inaonekana kuna kitu chenye hatufanyi cha muhimu kwa Mungu.